wale. You have touched a live wire. Habari za Needs FM. Kimbele mpele na nifirimbi ya URP. Hii pesa si ya mama yako bana. Habari za Needs FM. Punda imechoka. Si punda imechoka. Mimi punda Kalonzo nimechoka zaidi. Punde tu zinapotendeka. Ukisomewa na Nicholas Kioko. Salamu alaikum na karibu. Afisa mmoja wa kitengo cha GSU eneo la Katani, kaunti ya Machakos, amedai kuwa alikodishwa ili awaue mama na bintiye. Anthony Kilonzo alielezea mahakama Alhamisi Oktoba 31 kuwa rafiki wake ambaye hakumtambua kwa jina ndiye aliyemwagiza kutekeleza mauaji hayo. Mwandabari wetu Dennis Rimui anaeleza zaidi.